Waziri wa zamani balozi Chirau Ali Mwakwere ameteuliwa na kuidhinishwa kuwa msemaji wa jamii ya wadigo katika kaunti ya Kwale. Na katika sherehe za kitamaduni, wazee wa kaya, viongozi wa kidini na wasomi wamemtwika Mwakwere majukumu ya kuhakikisha jamii hiyo inatambulika kama mojawapo ya makabila nchini kama walivyotambulika wamakonde na wapemba. Na Lawrence Nganga anaarifu zaidi kutoka Kwale. Mbwembwe na mahanjam za kitamaduni zilitanda katika bustani ya Baraza Park mjini Kwale. Hii ni katika zoezi la kumtawaza aliyekuwa waziri balozi Ali Chirau Mwakwere, maarufu Zipapa, kama msemaji wa jamii ya wadigo hapa Kwale. Mwakwere akisema jamii hii imemtaka kuwasilisha ombi kwa serikali kutaka kutambuliwa kama mojawapo wa makabila nchini. Tutanyosha si kwa sirisiri, tutasema hadharani kabisa. Lakini mimi sitaongea kama Mwakwere, nitaongea kwa amri ya wenyewe. Jamii hii ikisema imekuwa ikikosa nafasi muhimu kwenye serikali kutokana na kuorodheshwa kama jamii ya Mijikenda. Wito ukitolewa kwa jamii nyingine pwani kuunga mkono na kuzungumza kwa sauti moja ili kutetea maslahi yao ikiwemo dhuluma za kihistoria za ardhi. Na hapa Kenya tuanza kutoka mtu hapa. Tuaje upande huu Likoni Mombasa. Wetu ni mmoja wa umoja wa jamii ya wadigo. Hatuna fujo na mtu, hatutapigana. Kwenye hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa kisiasa akiwemo mbunge wa Likoni Mishi Mboko na aliyekuwa mbunge wa Lungalunga Hatib Mwashetani, walikashifu hatua ya wanasiasa wengine kutounga mkono umoja wa jamii hii. Huku baadhi ya viongozi waliochaguliwa kaunti ya Kwale wakijitenga na kuidhinishwa kwa Mwakwere. Leo pigeni picha muangalie wale walikuwa upande ule mwingine. Alafu muangalie masuala ya ardhi mtapata jibu. Mimi nawaambia wacha kunipiga, wacha kutuma salamu kwa mama yangu. Sina, nitafuteni mimi mwenyewe mniambie. Na mimi nasema leo dharani sitaki. Ungano wenu sina haja nao. Kaeni nao nyinyi wenyewe. Kwa mujibu wa wazee waliohudhuria, waziri wa zamani Mwakwere ataendelea kupigania umoja wa jamii hii na pwani kwa ujumla. Lawrence Nganga, Runinga ya Citizen, County ya Kwale. Na mimi ni Mdigo, turudi na taarifa nyingine baada ya muda usio mrefu.